Tena, adisi adisi. Adisi njota mkolea kolea. Paukwa. Pakawa. Paukwa. Pakawa. Hapo zamani sakale, kitambo kabisa, kabla nyinyi wazazi wenu kuzaliwa, kulikuwa na kijana mmoja. Huyu kijana, alikuwa mtoto mvulana na mama yake alimpenda sana. Alifanya nini? Alipenda sana. Nani alipenda kijana? Mama yake. Mtoto akikosa, mama anasema, ah, wacha mtoto wangu, wacha. Mtoto wangu. Uh-huh. Atuwacha nini? Mtoto wangu. Baba siku moja akasema, kijana, wewe umefanya vibaya. Kijana akasema, mama, baba ananionea. Baba, mama, nani ananionea? Baba. Sasa siku nyingine, huyo kijana, akaenda kutafuta, walienda kuchunga mbuzi. Unajua mbuzi? Ndio. Wangapi wanajua mbuzi? Ah. Umeona mbuzi? Ndio. Umeona mbuzi ya miguu tatu? Umeona mbuzi ya miguu tatu? Hapana. Hapana, ule ameona. Sasa mbuzi wawili wakapotea. Mbuzi wawili wakapotea. Eh? Walifanya nini? Wakapotea. Alafu kijana kakuja nyumbani. Baba kauliza, wapi mbuzi? Omse, wapi mbuzi? Omse akasema, Sema tena, alisema? Hasa mama katoka inje na kusema, wewe unaonea kijana yangu kila saa, kila saa. Si mbuzi mtoto, pengine mbuzi ziko huko. Hasa kuenda kuona mbuzi, chui kimemeza, imekula moja vizuri, ingine imekufa. Eh? Umesikia? Chui imefanya nini? Imekula moja na imeua ya pili. Eh? Sasa baba kauliza, hii ni mzuri kweli? Mama akasema, wachana mtoto yangu. Thank you, Kiwi. Thank you, Kiwi.